Japokuwa kwa baba kama mke wako nyumbani huwezi kuzifanyia jambo mpaka kwanza usikie hata maoni ya mke wako. Kwa hapa tunakombeni kina mama sije tufanyeni. Hapa tuna zawadi ya mishtandio iko hapa. Mpatie porti parole yetu kama yetu msimamo wewe. Mara mkabidhia mwenzake inshallah. Inshallah. Kwa hiyo hapa sije tunafanyeni inshallah. Mama sio telefoni hapo kuna baadhi mshtandio. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ishtakbir. Allahu akbar. Ndio kwanza kuna mtu ambaye anapea simu inshallah. Chukua video vizuri wote endelea kumfilmia video yangu vizuri. Allah filmia usalimishe usalimishe mama. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. الله اكبر ولله الحمد بس انا كنا نقول من جنة تكبير الله اكبر مبركه ما كان ماما كله كل ماما مبركه كل مبركه ما يتكون كنا شهادة وكل نتكون سيما على ردنيا كل كنا ماما وجانا كل تيار على كوجا كسيلمو أباكي أبو أبو أباكي تو أبو أبو إلى شيبة إن شاء الله كل هي نجاة الإسلام نماما كله كما كنا من جنة بس كما كنا من جنة وكفاية جو Mweza mkijia katika Islamu wana tatizo. Kwa maana mbote kwa nasema mnarudulia. Dada wa mametu kune dada kwa kitole chakume hizi. Kwa kitole chakume hizi. Mwengine uyo wanakua uyo inshallah. Kwa kitole chakume hizi. Maana mbote kwa nasema wanakua narudulia. Museme auzu. Auzu. Billahi. Billahi. Minash shaitan. Minash shaitan. Rajim mwashe mikrofoni. Mwashe mikrofoni. Mwashe mikrofoni. Mwashe mikrofoni, mwene mwashe dadeti mikrofoni, palisha kala. Mina shaitan. Mina shaitan. Rajim. Rajim. Ashhadu. Ashhadu. Allah. Allah. Ilaha. Ilaha. Illa Allah. Illa Allah. Wa ashhadu. Illa ashhadu. Wa ashhadu. Illa ashhadu. Wa. Wa. Ashhadu. Ashhadu. Anna. Anna. Muhammadan Muhammad Rasulullah Rasulullah najikinga kwa Mungu najikinga kwa Mungu kutokana na shetani shetani kawaya kutokana na shetani shetani na kutokana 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 na shetani na shetani alilaniwa alilaniwa nakiri kwa moyo wangu nakiri kwa moyo wangu nakutamka kwa ulimi tamka kwa mimi yakuwa yakuwa hakuna mungu mwingine hakuna mungu mwingine apasaye kuabudiwa apasaye kuabudiwa kwa haki kwa haki isipokuwa mungu mmoja isipokuwa mungu mmoja na Muhammad Muhammad ni mtume wa Mungu mtume wa Mungu na Yesu na Yesu mtoto wa Maria mtoto wa Maria ni mtume wa Mungu mtume wa Mungu wala sio mungu wala sio mungu hapa tayari ni kwa Islam Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah